Karibu tena mtazamaji katika taarifa zetu za mbiu ya KTN. Matumizi ya mitandao na ukosefu wa ufahamu miongoni mwa Wakenya kuhusu jinsi ya kulinda data za kibinafsi ndicho chanzo kikubwa cha masaibu ya Wakenya mikononi mwa wahalifu. Ni kwa mjibu wa Shirika la Usalama wa Data katika kampeni za kuhamasisha wakazi wa kaunti ya Kajiado kuhusu jinsi ya kutunza data zao. Kampeni hiyo ilizinduliwa katika chuo cha kiufundi cha kaunti ndogo Kajiado Mashariki, ambapo kilikuwa na matembezi katika maeneo ya Isinya, Kitengela kuhamasisha wananchi. Ndio hiyo, twende. Haya, twende. Niche, let's go. Aweka mguu hivi. Nani au kulipa? Tunapata message kama hizo. After that you flag off the roadshow. This hatred against one. Hawezi fanya chochote bila njia ya mitandao, na tukiangalia inatumiwa kuhamasisha watu, inatumia kupatia watu masomo, inatumiwa katika biashara, na hasa sana wakati wa hii era ya digitali ambayo His Excellency ameongea maneno ya digital economy. Ya muhimu ni kuhakikisha ya kwamba hata kama vile tunavyofanya masomo, tuhakikisha wananchi wamehamasishwa ili wakienda katika hiyo mitandao wanaweza kuprotect na wasio wanapatiana information ambayo inaweza tumiwa baadaye kuwadhulumu. Na hiyo ndio tumeanza hapa, uhamasishaji wa wananchi ili waweze kuelewa umuhimu ya data yao na vile wataitumia kwa njia ambayo inayofaa. Serikali yetu inahakikisha kwamba wako protected. Na kama vile nimesema hapo mbeleni, ni jukumu letu sisi kila mtu binafsi uhakikishe kwamba data yako iko protected. Tunajua kuna wale ambao wanatumia simu ama wanatuma data na hawajui where inaenda wapi kutoka hapo. Lakini with the time tutaelimisha kila mtu, tuta sensitize kila mwananchi ndio wajue vile wanaweza kujikinga ama kuprotect data yao online. Na